Jina yangu kabisa kusema ukweli mimi naitwa Abinjo na Marara Penga aka Shimwanzaro mwenyewe Rochas Wandera kutoka sehemu za Busia kwenye Yavo Village huko ndo mimi natokea. Kwanza kusema ukweli hiyo ni upumbafu yenye upama amefanya. Sisi tulikuwa tunadhani wewe chama kipita sisi tutapunguziwa sisi kama walio tutapunguziwa nini ukali korokoro irudi chini. Lakini sasa filali pita akapotelea huko na sasa hii opportunity imetokea ukucha kwa hii country at least mambo ishuke chini. Lakini unapata kwamba ana hepa hepa. Sasa tujui ni imposter alisaliwa huko ama huku ndio kwao. Kusema kweli kama kwenyu, kwenyu ni kwenyu. Sisi tunasemanga isiyenyu ni yenyu. Kama mtu amezaliwa mahali akuje tu kwa Rosafi, si ati kuhepa hepa anakwenda huko na huko Tanzania sasa ni wapi? Eh, swali lingine uliza. One of the reasons yenye wanapatiana kwa sakuja ni mambo ya ICC. Unaona kama hiyo ni reason enough kwa yeye kwa kukuja? Kusema kweli hiyo Yesu kuwa reason enough ati nini ati akose kukuja. Ingekuwa kwamba ati akikucha anashikwa ama yeye ni moja ya suspects ingekuwa ati nini. Lakini ako free kucha Kenya. Asiokope ati hao mapoliticians tu anafungiwa wapi nini nini. Hapa ni kwenyu mbona uhepe hepe? Eh? Wewe kucha Kenya tukuone tukushangilia mambo kama hiyo kadhalika kadhalika. Na hata kama ni kuku tutakupatia uende nayo huko America uchi market nayo ni sawa haina noma. Eh, karibu Kenya Obama. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na noma. Mm. ICC iko na pia Kenya iko tu. Sisi tuko tu. Fluri tuacha ndio tuko tu. Na kutumia barua Obama kama unaweza sikiza. Bas ni hivyo kabisa. Asante.